Na mimi nataka kusema tulisema tuwe na chama moja ili itatuziganisha. Wewe ukiangalia State House unaona Wetangula hako na wajumbe mbili, sijui na nini, mtu wa mjumbe moja ameketi Ikuru kwa sababu ya chama. Mwingine Mudavandi yule anaomba kura tu hapo kwao hako Ikuru. Sijui nani kwa sababu ya chama. Tukasema hii chama yetu iundwe ya Mount Kenya ile itatusaidia kunegotiate come 2022 tuwe kwa serikali ijayo tusiwe nje. Na sisi hatutakubali mtu atengeneze chama yake, farasi yake akimbie nayo. Tunataka ile chama itatuweka tote pamoja, pia watoto wetu, ili wakikuja wakitaka siasa wao na chama ya kuwachukuma wanafika huko wengine wako. Ndio maana kila Ukambani chama, kila eneo iko na chama. Mimi naomba viongozi wetu wa Mount Kenya na pia Mount Kenya East West wanatusupport na wanashinda, lakini sasa sisi tumeanza kutupa network.